Kisasi cha mzimu ni bonge la movie ya Kitanzania iliyopikwa ikapikika. Ni movie iliyojaa machungu na matamu, mauaji ya kikatili. Mateso yasiyo na hatia. Mapenzi. You are my African queen. Just like the sun lights up the earth. Na maajabu ya kutisha. Moyoni. Kutana na wasanii mahiri ndani ya kisasi cha mzimu. Chilo. Takumua. Snura Mush. Echi baba hakuniua mimi. Echi baba. Tea. Pasha. Shasta. Na wengine wengi waliobobea katika fani hii. Uso superstar. Ili kupata uhondo huu, pata nakala yako ya kisasi cha mzimu. Kisasi cha mzimu inaletwa kwenu na Chris Creation and Production. Sasa ipo madukani.